Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wa Mvua za Baraka, ni wakati mwingine wa kipindi chako kizuri cha usomaji wa Biblia. Msomaji wako Violet Francis. Usomaji wetu unatoka katika kitabu cha waraka wa Paulo Mtume kwa Wagalatia sura ya kwanza. Paulo Mtume si mtume wa wanadamu wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu. Na ndugu wote walio pamoja nami kwa makanisa ya Galatia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wa wataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Maana sasa je, ni wanadamu ninao washawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri nawajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba nililiuzi kanisa la Mungu kupita kiasi nikaliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Kisha baada ya miaka mitatu nalipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa. Nikakaa kwake siku 15, lakini sikumuona mtume mwingine ila Yakobo ndugu yake Bwana. Na hayo ninayowaandikia, angalieni mbele za Mungu sisemi uongo. Baadaye nalikwenda pande za Shamu na Kilikia, lakini sikujulikana uso wangu na makanisa ya Uyahudi yaliyokuwa katika Kristo, ila wamesikia tu ya kwamba huyo aliyetuuzi hapo kwanza sasa anaihubiri imani ile aliyoiharibu zamani. Wakamtukuza Mungu kwa ajili yangu. Sura ya pili. Kisha baada ya miaka 14 nalipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba. Nikamchukua na Tito pamoja nami. Nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa. Nikawaeleza injili ile nihubirio katika mataifa. Lakini kwa faraha kwa hao walio wenye sifa, isiwe labda napiga mbio bure au nalipiga mbio bure, lakini Tito aliyekuwa pamoja nami, naye ni Myunani, hakulazimishwa kutahiriwa, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani, ambao hata saa moja hatukujitia chini yao, ili kwamba kweli ya injili ikae pamoja nanyi. Lakini wale wenye sifa ya kuwa wana cheo, walivyokuwa vyovyote ni mmoja kwangu, Mungu hapokei uso wa wanadamu. Nasema hao wenye sifa hawakuniongezea kitu, bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, kama vile Petro ya waliotahiriwa, maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa
waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke maskini, nami neno lilo hilo nalikuwa na bidii kulifanya. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso kwa sababu alistahili hukumu, kwa maana kabla hawajaja watu kaza wa kaza waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma, akajitenga huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya injili, nalimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Sisi tulio Wayahudi kwa asili wala si wakosaji wa mataifa, hali tukijua ya kuwa wanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kutafuta kuhesabiwa haki katika Kristo tulionekana kuwa wenye dhambi, je, Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi? Hasha. Maana nikiyajenga tena yale yaliyobomoa naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Maana mimi kwa njia ya sheria naliifia sheria ili nimwishie Mungu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akatoa nafsi yake kwa ajili yangu. Sibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki upatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Sura ya tatu. Enyi wa Galatia msio na akili, ni nani aliwaloga? Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa. Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure? Ikiwa ni bure kweli, basi yeye awapae roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani, hao ndio wana wa Ibrahim. Na andiko, kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, nilimhubiri Ibrahim habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani, na Torati haikuja kwa imani, bali ayetendaye hayo ataishi katika hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya roho kwa njia ya imani. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahim na kwa mzao wake,
hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja. Kwa mzao wako, yaani Kristo, nisemalo ni hili. Agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati ilitokea miaka 430 baadaye hailitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi. Lakini Mungu alimkirimia Ibrahim kwa njia ya ahadi. Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja. Basi je, Torati haipatani na ahadi za Mungu? Hasha. Kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo kuhuisha, yakini haki ingalipatikana kwa sheria. Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warisi sawasawa na ahadi. Bwana abariki usomaji wa neno lake. Usikose kusubscribe, kushare na kulike page yetu ya Mvua za Baraka. Mungu akubariki.